zangu, itaga Malkia na karibu sana Malkia Foods. So leo tunapika machalari ya kuku. Kumbuka this recipe nilikuwa nimeka Instagram, lakini wengi wenu mmeomba tuweke YouTube for easy access, lakini pia kwa urefu ili mtu ajifunze akiwa ametulia. So kama ni mara yako ya kwanza kuja kwenye channel yangu, karibu sana na kupenda, tafadhali usisahau kusubscribe, turn on notification ili kila ninapoweka video basi unakuwa kwanza kuona na video yote isikupite. So leo tupike machalari and hope you enjoy. So kwenye sufuria yetu tutaweka ndizi moshi ama ndizi mshare zimemenywa na kuoshwa vizuri, nyanya moja, kitunguu kimoja, hoho pamoja na kuku ambaye tumemchemsha, pamoja na ile supu tuliyochemshia, na magic ni kufunika na ile jani la mgomba. Kama una jani la mgomba basi funika na foil paper, pia itakupa matokeo sawa. Kumbuka kama hujui kuchemsha vizuri nyama ya kuku, nenda Instagram, kuna recipe nyingi nimeweka sana namna ya kuchemsha nyama yako ya kuku ama ya ng'ombe iwe na ladha. Usichemshe na chumvi tu, kuna namna haipati ladha nzuri. Tutapika machalari yetu kama kwa dakika 15 mpaka 20-25, and Bildadi amekuja kupika na mama, don't mind him. Baada ya dakika 25 tutafunua jani la mgomba, ndizi zetu zitakuwa zimeshuka kama chini hivyo, usipitishe mwiko. Tunafuata kuweka mboga mboga ambazo nitaweka karot nimekata kubwa kubwa, hoho kwa ajili ya aroma. Kumbuka tuko tushaweka mwanzoni, lakini sasa nataka ile aroma ya kuku ya hoho, alafu nitaweka na giligilani. Jamani, if I can insist, unapopika machalari ya aina yote ama ndizi ziwe za aina zote, ebu rushia kagiligilani yu, utanikuja kuniambia ladha yake na harufu yake inavyokuwa nzuri. Then tutaweka mchuzi wa kuku kidogo pamoja na tui la nazi kidogo, and tutachekecha machalari yetu. Kila mara nasema unapopika ndizi usipitishe mwiko kama hazijaiva, kwa sababu the moment unapitisha mwiko zitaanza kushika chini na wewe utaki ndizi zako ziungue. Tutaongeza chumvi na kufunika, tuache zipikike tena kama kwa dakika 10 mpaka 15 nyingine, na ndizi zetu zitakuwa tayari. Zinapokuwa zimeiva na umejihakikishia zimeiva, basi at this point unaweza ukageuza ndizi zako kama unavyoniona mimi ninafanya, ili zile ingredients na mboga mboga zote zichanganyikane vizuri kabisa. Watu wengi walifurahi sana kuona hii recipe ya machalari ya kuku. Watu wengi wanajuaga kwamba ndizi moshi zinapikwaga na nyama tu ama na utumbo tu. Hapana, unaweza ukapikia nyama yoyote utakavyotaka, but how unavyopika ndio itakayo determine chakula chako kitakuwa kitamu kiasi gani. Sisi machalari ni chakula tulichokuwa nacho, and kimekuwa ni chakula favorite nyumbani kwangu. Nimeolewa sukumani na sukuma anapenda kila nikipika hii recipe, especially my husband asema hizi ndizi ukila unashiba, sio laini ambazo kila haushibi. I'm sorry guys, watu wa Bukoba msini mind. Anyways, baada ndizi zako kuiva vizuri, basi utasave kama unavyoona hapo na kuenjoy, ama kusave mezani na kuenjoy. This recipe ninaamini itakukava pia wakati huu wa msimu wa Kwaresma tunaenda kuanza pamoja na Ramadhan, kwa sababu ni chakula kizuri, very light. Kwa hiyo baada ya mfungo ukila ukaenjoy, I promise unashiba, lakini pia unakuwa hujaji overload na chakula kizito usiku. Okay dears. So kama nilivyosema, hii ndo recipe yetu. Natumaini utaenjoy, utafurahia. Mkipika mnipe feedback. Ninawapenda sana, and bye dears.